Siku ya leo nitaongea juu ya prayer cover. Prayer cover. Jinsi ambavyo unaweza kufunika mtu kwa maombi yako na mtu yule akawa na mabaya. Ningependa kusema ya kwamba maombi yamefundishwa kwa watu wengi, kwa makanisa mengi, but prayer largely remains selfish. Maombi bado yamebaki, maombi ya kujitakia tu mambo, mimi binafsi, ama mambo yangu. James anasema in the book of James chapter 4 and verse 3, lea kwamba wakati mwingine tunaomba na hatuwezi kupokea because tunaitisha tu because of when you ask, you do not receive because you ask with wrong motives, that you may spend what you get on your pleasures. Can you give us in New Living Transition? And when you ask, you don't get it because your motives are all wrong. You only want what will give you pressure. Yani unataka tu kupata kile kitakupatia raha wewe mwenyewe. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba kama moja wa wale Mungu amepatia neema na kufundisha katika eneo hili la maombi, ninajua tuko na jukumu la kwenda kupanua mawazo yetu na kupanua kanisa na kuona maombi as a kingdom tool that God uses to fulfill his purposes here on earth. And that is why Jesus said, when you pray, this is how you are to pray. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done here on earth as it is in heaven. And the Bible says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. And all these things, they shall be added unto you. So when you are seeking the influence of the kingdom, when you are seeking the purposes of the kingdom to be done here on earth, other things they shall be added unto you. Yani kumaanisha, kuna mambo Mungu anaweza kukupatia hata bila wewe kuomba. Na hiyo ndiyo deception kubwa. Na hiyo ndiyo discouragement kubwa iko na watu wengi. Because watu wamejiombea, na mambo yao yakikosa kufanyika, wanasema ni kama maombi haifanyi kazi. It's because you want to use prayer in a selfish way. Wewe unataka tu kuombea kile kitakupatia raha wewe mwenyewe. Hauna makusudi ya Mungu katika moyo wako. Hauna mzigo wa Bwana ndani yako. Na kwa hivyo lazima watu wakiambiwa leo kuje nini tawaombea, nitaombea mambo yenu na nini mambo. Watu wanapenda hivyo sana. But when you call a prayer meeting that let's come together and pray for our city, let's come together and pray for our nation, it's very hard. Hata kuta brethren wanakutana mahali na nasema, we are praying for CBD because that is where we work. Not for our businesses, but for the whole CBD. Tumeona kuna wizi, kuna ukahaba, watu wanakufa ovyo ovyo mambo kama yale. Munaanza wiki ya maombi, munakutana risali moja, munashikana mikono. Wacha ni kuambie, hayo ndiyo mambo huwa yanapendeza Mungu. Na hayo ndiyo mambo huonyesha kukomaa kwa Mkristo. Nilisema ya kwamba watoto hawabebi mizigo. Praise the name of the living God. Hata kukiwa na shida nyumbani, mtoto mtafutie kitu ya kukula. Hata wakati wengine wanalala njaa, yeye ashibe arare. Lakini watu wale wakubwa ambao wamekomaa wanashirikishwa mzigo. God is seeking for mature. And the Bible says, as long as a hair is a child, you cannot be able to receive. Kwa hivyo hata urithi wako, Mungu anakupima kupokea urithi wako na kukomaa. Na jambo moja linaonyesha kukomaa ni your ability to receive the burden of the Lord. There are things that are grieving the Holy Spirit even now. Can you be able to capture what is grieving the Holy Spirit? Can you be able to capture the burden of the Lord? What does the Lord desire in this season? Praise the name of the living God. Watu kama Nehemiah, wakati aliambiwa juu ya ukuta wa Jerusalem na ndugu yake Hanani,
Pengine alikuwa anamwambia kama story. Lakini wakati Nehemia aliposikia ya kwamba watu wao kule Israel wanakaa katika hali ya aibu, they are vulnerable, Nehemia alikaa chini, akaanza kulia, akaanza kufunga na kuomboleza kwa siku nyingi. Kwa sababu gani? Alichukua mzigo wa Bwana. Tunawezaje pata watu kama hao? Nehemia was in a comfort zone. Angekaa akisave mfalme. Lakini wakati aliposikia, kuna mambo unafaa kusikia. And that is what determines ministry. Ministry is determined by your level of burden. Praise the name of the living God. What makes us and shapes us to be ministers in this kingdom is a burden that we carry. The lesser the burden, the lesser God can use you, can work with you. Because kamzigo yako ni kidogo tu. The bigger the burden, the more grace that God can release upon you and use you to do great things, because it is by grace. So ukiwa na mzigo mkubwa, the Bible says the grace is sufficient. God is going to supply. The Bible says he is able to cause all grace to abound. Praise the name of the living God. That you may abound in every good work. Yani Mungu akona uwezo wa kupe neema ndio ufanye kazi yote njema, kazi kubwa itakayomletea utukufu. Lakini pia inategemea uko na burden gani? Kwa sababu Mungu hawezi kukutumia kama hauna mzigo. Wapendwa, wacha tuwe watu ambao they can receive divine burdens. Wanaweza kuangalia hali na waseme hii hali itafanya nifunge. Sio kwa sababu ni mtoto wangu, sio kwa sababu ni jamii yangu, sio kwa sababu we are related, but this concerns my Father in heaven. Praise the name of the living God. I desire to see the influence of the kingdom of God in this area. Na unachukua ule mzigo na unaanza kufunga kama Nehemia. And the Bible says wakati Nehemia alienda mbele ya mfalme, his requests were granted because the gracious hand of the Lord was upon him. God supplies the grace when you receive the burden. As long as the burden is there, the grace is sufficient. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo ninaomba kama huduma, si Mungu atusaidie ya kwamba tunaweza kuwa tunachukua mizigo na kuomba. Tunasikia mataifa vile Mungu vile wanavyopitia hali, na unachukua lile jambo, unaanza kuomba, na tunaona Mungu akingi. That's maturity. That's the will of God. Tumeona katika maandiko ya kwamba God is so much concerned with the alien, with the foreigners. Na anasema, I watch over, is that Psalms 134 and verse 6, tulisoma jana. Mungu mwenyewe anasema he watch and he protect watu watatu. 134, hapana. 134 verse 6, check for us. Mungu anasema he watches over the fatherless, the widow, and the stranger, or the alien, or the foreigner. Sijui kama unaona ya kwamba Mungu ana classify the foreigners na wajane na mayatima because of their vulnerability. Mungu anajua watu hawa wanapoenda kule nje na sio katika nchi yao, they become vulnerable. Na Mungu anasema anawalinda, anatetea haki zao, anatetea urithi wao. Praise the name of the living God. Hallelujah. Siwe kama Ayubu, alikuwa mtetezi wa wajane, alikuwa mtetezi wa the stranger, the alien, angeweza kumtetea. Wewe unaweza kumtetea kupitia maombi. Tumesema ya kwamba the greatest gift that you can give is a gift of prayer. It is Psalms 146 verse 9. Thank you. The Bible says the Lord watches over the alien and sustains the fatherless and the widow,
But he frustrates the ways of the wicked. We have read so many scriptures in Ezekiel, in different parts of the Bible. But zote zinatuonyesha ya kwamba Mungu anaweka watu wakiwa katika inchi ya ugeni pamoja na wajane na mayatima. That shows the heart of God for the foreigner. That shows the desperation of a foreigner when he is frustrated and oppressed in a foreign land. Wewe haujiona watu wakilia, wanasema si serikali tusaidie, tuletee mtoto wetu. Because hamuna uwezo wakati jamaa yenu anateseka katika nchi ya ugeni. Bwana asifiwe sana. Si Mungu asitusaidie, tuendelee kuombea wageni ama Kenyans who are in diaspora. Haijalishi kama wengine wamepata citizenship, tuendelee kuwaombea. Na ninaamini ya kwamba tutapokea huu mzigo. Praise the name of the living God. Jambo lingine ambalo nilikuwa ninaona, ni lazima tuombe ya kwamba there is a lot of brain drain in Africa. Africa, watu wale wetu wazuri, madaktari, wanasayansi, walimu wote, huwa wanachukuliwa na mataifa yale yaliyoendelea. Ukiwakuta they are engineers, they are doctors, wanatengeneza mabarabara, wanafanya mambo mengi. Alafu wanaanza kutuchekelea hapa. Ati sisi hatuna maendeleo. Na ni wao wamechagua our best brains. Wakaenda kuwatumia. Kujenga inchi zao. Tunasimama na kukataa brain drain in Africa. In the mighty name of Jesus. And it's also my humble prayer that sometimes you can love your nation so much and be willing to pay the cost of transforming your own nation. I know it is costly. You know, ni rahisi kuhamia kwa jirani kama kuna sofa set. Hata watoto, wakiona kwa jirani kuna sofa set, kuna TV, kuna pikwa chapati na kuku. Mama huwa anaenda kuwatafuta huko. Mudhile wekati ya kwene. Mulienda kwa enyea kufanya nini. Sasa, watoto na wako hapo na nasikia alufu ya chapati, unafikiri unaweza toka hapo. Wanaangalia TV na cartoon. Na wakija nyumbani wanaangalia ukuta. Praise the name of the living God. Hallelujah. But also maturity inaweza kukusaidia kusema, nitakaa kwetu. Hata kama tunakula githeri, hata kama nyumba yetu ni ya nyasi, nitakaa hapa. Na nitaomba Mungu abadilishe hii jamii yetu. Lazima tuwe na watu ambao they can say, I'll persevere and pay the cost of transformation. Me, I desire to persevere in this nation and pay the cost of transformation. Nione inchi hii kibadilika. Praise the name of the living God. Hata Marekani na Europa na kule kwingine, sio maraika wanakaa huko, ni wanadamu. And I believe this is our season. This is our time. We refuse the brain drain in Africa, the brain drain in Kenya, in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na tuone ya kwamba we can also be able to pay the cost of transformation for our own nation. Okay? I know as I speak, I'm also speaking against some of you, your dreams, your vision, your aspiration. Praise the name of the living God. Is to win a green card. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo, at least now you know that I don't have the grace to play for people to get green cards. Lakini ukipata, si Mungu akubariki. Na iwe ni katika mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tulisema jana pia, Mungu upanga watu mahali watazaliwa, lakini pia Mungu ufungulia watu milango, wanasafiri na wanaenda katika mataifa tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa. So, ni vizuri kuchukua mambo haya kwa uzito na kuomba ya kwamba Mungu atapata kutusaidia na kuona ya kwamba tunachukua pia taifa letu kwa uzito na kuamini Mungu anaweza kubadisha. Kenya, we are not where we were 5 years, 10 years, 20 years. And even the one of the ways to cause our brothers and sisters to be respected is when our nation is rising. Kama saizi uchaguzi ambao tumefanya. Hata Mkenya mwingine akiwa kule nje, si anatembea kichwa juu. Praise the name of the living God. So kuna vile hata sisi tunaweza ondolea ndugu zetu na dada zetu wale wako kule shida zingine za kudharauliwa. Ona kwenu mnauana kama wanyama. You are still monkeys running after one another.
kuuana. Lakini kuna mambo tunaweza badilisha yakafanya hata mataifa mengine, hata ukiwa kule nje ukisema natoka Kenya, wanakuheshimu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wanakuheshimu. Na ninaomba Mungu aheshimishe taifa letu. Na nilisema siri moja ya kufanya Mungu alete heshima ni kumuheshimisha. Tukimuheshimisha Mungu, naye Mungu atafanya tuheshimiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya wakati, ningetaka tupate nafasi ya kuomba, ningetaka kuongea juu ya prayer cover. Na nilisema ya kwamba one of the precious gifts you can be able to give to your loved ones, to your nation, to your city, even to maybe a school where your children goes, or and in the neighborhood, is a gift of prayer. And I want to speak about prayer as a prayer cover. Na ningependa tujue ya kwamba, katika ulimwengu huu, we are in spiritual warfare. Na wakati tuko katika vita vya kiroho, because the Bible says that we don't wrestle against flesh and blood, lazima tujue ya kwamba, hata mateso mengine tunaweza kuona ndugu zetu wanapitia, na madharau, na maroho ya racism, haya mambo yanatokana na spiritual forces of darkness. Life is spiritual. So when you see these things happening, they are orchestrated by the realms of the spirit, by forces of darkness. So there is a way when we pray, we can be able to offer a prayer cover. Some of the people who offered a prayer cover is men like Job. Job always prayed for his children, and he offered a prayer cover for them. Hata wakienda warale katika sherehe, angechukua nafasi ya kutubu, nafasi ya kuwaombea, na kuamini ya kwamba hawatapatwa na hukumu ya Mungu. Ni vizuri kuomba prayer cover juu ya watoto wako, juu ya mke wako, juu ya mume wako. Tunaishi nyakati ambazo there is a lot of demonic activities and a very high level of spiritual attacks. And one of the ways we can be able to overcome these attacks is through prayer cover. One of the greatest incidents we see in the Bible of a prayer cover that delivered someone from being killed or beheaded by hell is the story in the book of Acts chapter 12 and verse 1. Let's read Acts chapter 12 from verse 1. Biblia inasema ya kwamba, it was about this time that King Herod arrested some who belonged to the church, intending to persecute them. He had James, the brother of John, put to death with a sword. When he saw that this pleased the Jews, he proceeded to seize Peter also. This happened during the feast of unleavened bread. After arresting him, he put him in prison, handing him over to be guarded by four squads of four soldiers each. Herod intended to bring him out for public trial after Passover. So Peter was kept in prison. Look at this, verse 5. So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. The night before Herod was to bring him to trial, Peter was sleeping between soldiers, bound with two chains, and sentries stood guard at the entrance. Suddenly, an angel of the Lord appeared, and a light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him up. "Quick, get up," he said, and the chains fell off Peter's wrist. Then the angel said to him, "Put on your clothes and sandals." And Peter did so. "Lap your cloak around and follow me," the angel told him. Peter followed him out of the prison, but he had no idea that what the angel was doing was really happening. He thought he was seeing a vision. They passed the first and the second guards and came to the iron gate leading to the city. It opened for them by itself, and they went through it. When they had walked the length of one street, suddenly the angel left him. Everybody look at that first part of verse 10. They passed the first and the second guards and came to the iron gate leading to the city. Kwa hivyo, akipita hawa the first and the second guards, what were they doing? Sinikumaanisha hawakuwa wanamuona.
Kwa sababu gani? Alikuwa amefunikwa na maombi ya kanisa, ya kwamba maadui hawangeweza kumuona. Wapendwa, prayer cover is real. Even when the enemy has an intention to kill, to destroy, to attack through sickness and diseases, we can be able to release a prayer cover. We can deliver men from the spirit of premature death. We can deliver men from chronic diseases. We can deliver men from demonic attacks of oppression when we release a prayer cover. Because the church was praying. And the church was praying because they knew that Herod wanted to do with Peter the same thing he had done to James. He wanted to execute him. Na walikuwa najua kwamba, kwa sababu kuna Wayahudi wengine walikuwa nafurahia mambo haya ya kuona kanisa likiwa persecuted. Walikuwa najua hii ni mambo ambayo itafanyika. Na walikuwa najua ni ngumu sana sisi kwenda kumtoa Petero mikononi mwa Herode. Lakini kanisa likawa na imani ya kwamba tunapoomba Petero atalindwa. But anyway, ukiendelea kusoma hapa utaona ya kwamba wakati Petero alipoachiliwa, verse 11, wengine hawakuwa naamini kama amewachiliwa. You know, sometimes we pray but we don't believe so much in the power of prayer. Then Peter came to himself and say, now I know without a doubt that the Lord sent his angel and rescued me from Herod's clutches and from everything the Jews people were anticipating. When this had dawned on him, he went to the house of Mary, the mother of John, also called Mark, where many people had gathered and were praying. Peter knocked at the door, knocked at the outer entrance, and a servant girl named Lorda came to answer the door. When she recognized Peter's voice, she was so overjoyed. She leaned back without opening it and exclaimed, Peter is at the door. You are out of your mind, they told her. When she kept insisting that it was so, they said it must be his angel. Unaona hiyo verse 15. You are out of? Musichana aliambiwa, we mogoroki. Wewe ni wazimu. Unasemaje Peter ako hapa? Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni kumaanisha ya kwamba wakati mwingine hata tunapoomba hatuamini mambo mengine yanaweza kufanyika. But there is a God in heaven who is able to do exceedingly, abundantly, above, more than we are praying, more than you can think of. Praise the name of the living God. Because our God is unlimited. The prayer cover delivered Peter from Herod. Praise the name of the living God. Hallelujah. You can release a prayer cover upon your children. You can release a prayer cover upon your city. We can release a prayer cover upon our sisters and brothers in the diaspora. There is a way we can declare divine protection over their lives. And this evening, we are going to pray for that prayer cover in the mighty name of Jesus. Let me say this. Especially the people who carry a seed of greatness, people who are in the front line. The Bible says that he will strike the shepherd and the sheep will scatter. Kuna watu hulengwa sana na shetani. Na wasipoombewa na kufunikwa, wanaweza kupatikana na shetani kwa sababu wanatafutwa. Ukiona mtoto wako akona seed of greatness, muombe. Ukiona your husband anapewa promotion after promotion, sio kila mtu atafurahia. Praise the name of the living God. Ukiona your wife akona kipawa, muombe usiwe na insecure. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukiona kanisa lenu mchungaji, Mungu anamtumia, muombe. Kuna mapepo yanakasirika. Kuna mapepo hayataki kuona kazi ya Mungu ikiendelea. Praise the name of the living God. Paul mwenyewe katika kitabu cha Thessalonike, in the book of 2 Thessalonians, chapter 3, from verse 1, anasema, pray, brethren, anasema, pray for us. Finally, brothers, pray for us. 2 Thessalonians, chapter 3, verse 1. Finally, brothers, pray for us that the message of the Lord may spread rapidly and be honored, just as it was with you.
And pray that we may be delivered from wicked and evil men. For not everyone has faith. But the Lord is faithful, and he will strengthen and protect you from the evil one. Look at verse 2. This is Paul. Paul was a prayerful man of God. But he is asking and he is saying, and pray that we may be delivered from wicked and evil men. For not everyone has faith. Praise the name of the living God. Paul is asking for a prayer cover. Paul anaomba kanisa limuombe prayer cover. So prayer cover is important. Na watu wengine who are vulnerable, wasipopata prayer cover, baadaye tunaanza kudhihaki na kusema ona vile imefanyika. Ama they end up being under attack of the enemy. Unakuta mtu alipata ajali. Unakuta mtu wako na hospitali katika with a chronic disease. Na wacha niseme hivi. Kuna wakati Mungu anaweza weka mzigo juu yako, uombe mtu fulani, ama jamii, ama kiongozi, ama mchungaji, ama family member, kwa sababu ya mpango wa shetani. Yesu akamwambia Petero ya kwamba shetani anataka akupepete kama ngano, lakini nimekuombea. Yani Yesu alikuwa anamwambia, I have prayed for a prayer cover upon you, Peter, because the devil want to sift you as wheat. Kuna wakati Mungu anaweza kuweka mzigo ndani yako. Hata usikie kuamka usiku na kuombea mtu fulani. Mungu anataka uombe prayer cover kwa sababu huyo mtu amelengwa na ufalme wa giza. Na kusipokuwa na maombi kuinuliwa, anaweza kuwa vulnerable. Prayer cover is very important. Kama Peter hangekuwa na prayer cover ya Yesu, hatujui nini ingefanyika juu ya Peter. Ha? Pengine angeenda kujiua kama Judas. Hange repent. Lakini baadaye, hata baada ya kumkana Yesu, alienda akalia na akatubu na akarejea katika mwito. Prayer cover is very, very important. Somebody can be overwhelmed with discouragement, with despair. Na unasikia? Ha? Kuna watu nimeshawahi kuombea, baadaye mtu ananiambia, apostle, na nilikuwa napitia jambo hili na hili na hili, ninajua kumbe ndio nilikuwa napata ile burden ya kuomba. Praise the name of the living God. And that is why I'm saying it's very important for us to mature in prayer. That prayer is not only a selfish tool for us to pray for our own selfish desires. Prayer is a kingdom tool to release the influence of the kingdom of God here on earth, and to be able to build the church that the gate of hell shall not prevail. Praise the name of the living God. Prayer cover is very, very important. It can deliver someone from death. It can deliver someone from accident, from backsliding, from losing their money, from losing their job, from losing their health, because you are releasing a prayer cover. Some of the things that happen in people's lives, it's only that sometimes you are not sensitive enough to pick the burden and to give that burden the weight it deserves. That is why sometimes mambo yatafanyika, baadaye unasikia mtu alikuwa anasema, na nilikuwa nimeonyeshwa, na nilikuwa ninasikia, na nilikuwa ninaona. Yani unakuta kumbe watu walikuwa napewa burden, lakini hawakuichukua na uzito unaofaa. Praise the name of the living God. 1 Thessalonians chapter 5 and verse 25. Paul anasema, brethren, pray for us. Paul hakuwa mtu muvivu. Brothers, pray for us. Huyu sio mtu muvivu na maombi na kufunga. Lakini Paul anajua the aggression that he is making into the kingdom of darkness. Anajua ya kwamba shetani hafurahishwi na yeye. Na kwa hivyo anahitaji sio tu maombi yake. Anahitaji prayer cover ya watu wa Mungu waweze kumuombea. Ndio yeye anaombea kanisa, ndio yeye anasimama anakuwa baraka. Lakini anaweza kuwa vulnerable. Jamii za wachungaji zinahitaji maombi. Na wakati mwingine utapewa hiyo burden.
Wakati unaona watu ambao they are financiers in the ministry. Wanatoa pesa mingi. Watu kama hao wanahitaji maombi. Shetani afurahi mtu kusimama anatoa milioni moja, anatoa 1,500. They need prayer cover. Praise the name of the living God. Usiseme hao ni matajiri. Nilisema the gift of prayer is a gift that you can give to anyone. Hakuna mtu hahitaji maombi. Unapoona mtu anainuliwa, anabarikiwa, anaanza kuwa baraka, shetani atajaribu kumlenga. Na kama kuna waombezi ambao ni sensitive, they will pick the burden to pray. Oh Baba, hata ukiona mtu amesimama hapa ameongoza maombi vizuri. Sio kila pepo hazifurahi kuona vipawa vipya vinainuka, kuona watu wanazaliwa katika ufalme walio na nguvu, walio na uwezo wa kufanya mambo. Shetani hafurahi. Bwana asifiwe sana. There are people we are supposed to look at them with tears rolling from our cheeks, interceding and telling God, preserve their lives, preserve their families. Don't allow the enemy to overtake them in the name of Jesus. Don't just say they are blessed. They need your prayer cover. Praise the name of the living God. So that whatever the enemy is going to plan against them, it will never succeed. Praise the name of the living God. May you receive the grace of offering a prayer cover in the mighty name of Jesus. Covering your family members. Covering your loved ones. Covering the servants of God. Covering our leaders. Useme kama sasa viongozi wale wote wamechaguliwa katika hii serikali, wawe national prayer, wawe katika county government. Sio kila mtu anafurahi. Shetani afurahi. Shetani afurahi vile tumevuka katika uchaguzi unscathed. Hakukuwa na maafa. Shetani afurahi. Hata wakati alimjaribu Yesu akamwacha. The Bible says he left him to seek for an opportune time. The devil is still seeking for an opportune time to destabilize our nation. But we are declaring Kenya will stand strong and fulfill her divine destiny. We continue to scatter every evil plan, every evil demonic agenda in the mighty name of Jesus. And we declare no plan. The Bible says in Proverbs 21 and verse 32, that there is no wisdom, there is no insight, there is no plan that can succeed against the Lord. And we stand here to declare in the mighty name of Jesus that there is no wisdom, there is no plan, there is no insight that is going to succeed against our nation. In the mighty name of Jesus, we continue to frustrate every evil plan, every evil agenda in the mighty name of Jesus. Against our leaders, against our nation. Proverbs 21:30, there is no wisdom, no insight, no plan that can succeed against the Lord. We continue to declare that the plans of the enemy, the purposes of the wicked, shall not prevail over the land, over the nation of Kenya. Jesus is the lifter of our heads. Kenya will stand tall among the nations of the world as a nation that is blessed of the Lord in the name of Jesus. Because the Bible says, blessed is the nation whose Lord is God.